Aya, mimi nataka niambie William Ruto. Na muambia William Ruto. Mimi kama Mkenya na kueleza kinagaubaga kama huko tayari kufanyia Wakenya kazi. Tafadhali waachia Raila Amolo Odinga afanyie Wakenya kazi. Ulisema baada ya siku 100 Wakenya mahindi itakuwa shilingi 70. Sasa hivi tunaona maisha imekuwa magumu. Wewe umetoa kazi kwa vijana. Wewe mmoja wewe umetoa pesa kwa wazee. Wewe Ruto wewe mmoja wewe umeleta hasara kwa serikali kwa sababu badala ya kuendelea na kazi wewe umekuja kufanya kazi ya kufanya kuchukia wengine. Na kuambia Ruto, mimi naongea hapa ni Mkenya na nina haki ya kuongea kwa sababu natoa ushuru. Na kueleza, ulikuwa unataka kuwa rais. Umekuwa rais wa Venezuela, na rais wa Venezuela, na sisi kama wa Kenya, hatukutambui. Na kueleza wewe rais Ruto, ulitaka kuwa rais, watu wa Venezuela wakakupatia. Mbona wa Kenya saizi wako na maisha ngumu? Na kuambia Ruto, tafadhali, sisi kama wa Kenya tuko tayari. Tengeneza magereza mengi. Endelea kuweza kuweka jela ziwe mengi. Kwa sababu sisi tuko tayari. Kuja utushike utuweke kwenye jela. Kuja utuchukue utuweke pingu. Tuende jela utuue. Ruto mimi nakuambia. Kama uko tayari. Tafadhali tuachie Raila Amolo Odinga. Atufanyie kazi sisi kama wa Kenya. Na nakueleza ya kwamba. Tutakuja kwako. Utashitukia tumeingia State House. Vile tumeingia utajua. Na kueleza Ruto, mimi sikuheshimu hata kidogo. Mimi namheshimu Raila Amolo Odinga. Huyo ndio baba yangu, huyo ndio mama yangu, kuanzia leo kesho, kesho kutwa na hata milele. Sina wasiwasi nikiongea na wewe kwa sababu, mimi najua ya kwamba, wakati ulipokuwa serikalini na Uhuru Kenyatta, wewe ndio uliangusha Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta alikuhitaji zaidi, umsaidie kazi au kumsaidia. Kazi yako ilikuwa ni kutembea, kupiga siasa, kuongea na kuweka propaganda kwa watu wengine. Wakati umepewa serikali na watu wa Venezuela, ukakuwa rais wa Venezuela, sisi hatukutambui kama rais wa Kenya. Tunasema ya kwamba, wewe fanyia wa Kenya kazi. Na kama uko tayari, tutakuja Kenya nzima. Na vile baba amesema ya leo, ya kwamba tarehe 12, tutakuwa huko kiwanja ya Jakaranda. Tutakuja pale, tutakaa pale, tutasherekea, serikali kisherekea Nairobi. Na sisi pale tuna haki kama ya Kenya kuja kusherekea pale Nairobi vile wengine wanafanya. Hiyo siku ndio utajua ya kwamba Kenya sio yako, Kenya sio ya mama yako. Asanteni sana. Asante.